Ninawasalimu wapenzi watazamaji kwa jina la Mwenyezi Mungu, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please, kama wewe ni mgeni tu, nione huruma upige subscription. Naweza ukashare content hii kuelekea kwa grupu moja ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Unajua ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho ninataka nikufunze hapa. Unajua hichi kituo ni cha kukupasha na kukufunza na kukuelimisha. Kiongozi mzuri ni yule kiongozi ambaye anatafuta suluhu la matatizo yale ambayo yanatukumba kwa jamii. Katika jamii ambazo tunaishi, hapo kwa ground, tuko na matatizo. Na tuko na aina ya viongozi. Na kila kiongozi yuko na jukumu lake la kuhakikisha kwamba ametafuta suluhu. Ili wananchi waweze kupata suluhu bora la yale matatizo ambayo yanawakumba. So, ebu jiulize. Huyo kiongozi ambaye mko na yeye, sijasema eti kwamba ni president, sijasema kwamba ni deputy president, sijasema kwamba ni mbunge. Hata village elders ni kiongozi. Ebu jiulize huyo village elder ameweza kuleta mabadiliko gani? Kiongozi ni wa kutafuta suluhu la matatizo ambayo yanatukumba. Hii leo, ninaomba tuweze kuacha siasa kidogo tu, tusungumzie lile jambo ambalo limeweza kutendeka over the weekend. Jana, Jumamosi, tarehe 21, mwezi wa 9, mwaka 2024, na hii leo, tarehe 22, Septemba, mwaka 2024. Hilo jambo limeweza kunifurahisha. Tusemezane tu ukweli sometimes. Katika taifa letu la Kenya, tuko na vitengo vya usalama. KDF, Kenya Police, GSU na wengine. Hivi vitengo vya usalama, hata KWS, au maafisa wa Kenya, inaitwa ngaje, Kenya Forest Service, au maafisa wa msitu. Hao ni viongozi vile vile. KDF ni viongozi, Police, Kenya Police ni viongozi. Hao maaskari wa msitu ni viongozi. Village elders ni viongozi. Niruhusu nitege hichi kitu. Hawa viongozi na wao, tuachane na mambo na siasa kidogo. Hao viongozi, hao sasa KDF police, hao wa msitu, polisi wa msitu na village elders wanapaswa kuweza kutafuta suluhu la yale matatizo ambayo yanatukumba. Kwa sata wao, hata wao ni viongozi. Kuna kitu ambacho KDF wameweza kukifanya mpaka kikanipendeza kabisa, nikaona ni heri tusungumze. Kuna taarifa ambazo tumeweza kupewa hapa kwamba wanajeshi wapo, wanajeshi wa polisi, wanajeshi KDF kutoka upande wa Wajir County waliweza kuamua kupita kwa kila kijiji na magari yao wanapea wananchi maji. Just imagine, Wajiri, you know, that place ni inchi ambayo ni kame. Unapata kwamba mwananchi anaweza katembea kilomita nyingi sana kutafuta maji. Lakini KDF wakaamua kwamba watatenga hata siku moja. Wajigawe vikundi, waende mtoni na magari yao, wawasaidie wananchi. You know, watu kama hawa, hawataweza kusaulika. Hata wanakijiji wa Wajir, mahala ambapo waliweza kupeleka maji, watakuwa wanatamani kwamba hata watoto wao maybe wakue wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wameweza kusaidia community kuwaletea maji. Because taarifa hizo
Mimi sidanganyi, mimi natoanga hizi taarifa kwenye page ya KDF. Na KDF hawezi wakadanganya. Waliweza kutuambia hivi. Kenya Army troops from the 2050 mechanized infantry battalion operation in the deep area and led by officer commanding Captain Bernard To recently carried out civil military cooperation activities in Gurati village, Wajir County. The troops provided water to the residents of Gurati who had been severely affected by an ongoing drought in the area. They also engaged in the leadership engagement sessions with the village elders led by Mr. Farah Noor. The village elders expressed their gratitude to the Kenya Defense Forces for the ongoing efforts to mitigate the challenges caused by extreme weather conditions. Nielewa wapenzi watazamaji, hao ni wanajeshi ambao waliweza kuangalia hivi, wakaona kwamba wananchi wako na matatizo pande wa Gurati Wajir. Na tatizo ambalo wako nalo ni la maji. Kando na kwamba wanajeshi ndio wanachunga mipaka yetu na kutupea sisi amani, waliamua kwamba lazima waguze nyoyo za wananchi. You know, hakuna kitu kizuri kama kipindi ambapo unaunda urafiki na mwananchi. Hata hawa polisi, hawa ambao wanatukimbiza kipindi cha maandamano, kama mnataka mpendwe na wananchi, unaona hii kazi ambayo nimeona KDF wakifanya ya kupeana maji, kama mko katika areas ambazo ziko na ukame, chukua yale magari yenu ambayo mnatembea nayo, kimbia mtoni, muteke maji, saidia wananchi. Mkiona maybe eneo ambalo mupo liko na upungufu wa usalama, hakikisha kwamba mnafanya impromptu visit, mnakamata wale ambao wanaharibu amani. Wananchi hawataweza kuwasahau. Lakini sasa kama nyinyi polisi ni wa kukimbiza wananchi kipindi cha maandamano, maybe kipindi ambapo wananchi wanataka kutoa lalama zao, hawajaweza kulipa mshahara, wataki corruption, nyinyi mnawatwanga risasi, hamtaweza kuelewana na wananchi. And that's why unapata kwamba wananchi wanapenda KDF kuliko polisi. Angalia, KDF hawahitaji waweza kupewa hii sifa, wameenda mtoni, wameteka maji, wamewaletea wananchi. Automatically wananchi watawaheshimu. Na wananchi watataka watoto wao wakoe wanajeshi ili kuweza kubadilisha hali halisi ya community. Hakuna kitu kizuri kama kipindi ambapo kiongozi anabadilisha community. Hata sisi hapa hivi, siku na kipindi ambapo tumefanya mchango hapa tukajengea Mama Monica, si tulibadilisha community? Alikuwa analala mahala ambapo nyumba ilikuwa inanyesha mabati, yani tulibadilisha community kupitia kwa nyinyi. Kiongozi mzuri ni yule mwenye na identify mahala ambapo kuna shida, anachangia kuweza kuleta suluhu. Number 2, nataka uweze kusikiliza KDF kitu ambacho tena walikifanya. Sio eti kwamba tunawasifu, ni kazi yao inasonga, inaongea. Nataka niweze kukusomea alafu nikuwekee picha hapo. Tunaambiwa kwamba on September 28th on Friday, Kenya Defense Forces troops operating under Operation Amani Boni laid a foundation stone for the construction of classrooms and opposition block at Kiangwe Primary School in Lamu East. Representing the commander of Operation Amani Boni, the chief of operation Moses Muchemi reaffirmed KDF's commitment to supporting the local administration and the Lamu County government in enhancing education in the region. He emphasized that this initiative reflects KDF's role in community development,
complementing the primary mission of ensuring security. During the event, multi-agency troops in collaboration with the Lamu East sub-county officials donated various items to the school, including sanitary towel. Lamu East Member of Parliament commended KDF for their contribution. Unasikia? Hapa ni upande wa Lamu. Na upande mwingine tulikuwa tunasomea, tulikuwa tunasungumzia Wajir. Yani, KDF wanafanya kazi ya kubadilisha community across the country. Lamu, yani Wajir walikuwa wanapeana maji. Wamekuja Lamu, wamejenga madarasa. Jinsi ambavyo unaona hapo, unaona walikuwa wanajenga. Mjengo kabisa, ameshika kijiko na anachukua mchanga. Anaweka, anahakikisha kwamba block iko sawa. Yani, KDF unafanya kazi nzuri ya kuwapendezesha wananchi na kuhakikisha kwamba unabadilisha community. Na hili ni jambo ambalo ni nzuri. Jambo la tatu ambalo tena kwa KDF waliweza kufanya ni hili. Mahala ambapo tunaambiwa kwamba on September 21st, a team from Kenya Navy participated in the Global International Coastal Cleanup Day across various coastal regions. The annual event aims to protect marine ecosystem. Nasikia? Because kwa taarifa kwa undani kabisa wanatuambia kwamba on September 21st, a team from the Kenya Navy participated in Global International Coastal the cleanup led by Deputy Commander of the Kenya Navy Brigadier Sankale brought together diverse groups of participants including representatives to make sure that harmful debris from the shoreline are uprooted. Hawa unasikia ni upande wa kaunti za Mombasa, kaunti ambazo ziko karibu na lake, yani ocean. Walihakikisha kwamba wamesafisha. Jinsi ambavyo unaona hapo, walikuwa wanaokota uchafu, wanasafisha miji kabisa. Unanielewa? Hii ndio kazi nzuri. Kiongozi ni wa kuleta suluhu, wala kiongozi si wa kuleta matatizo kwenye community. So, our policemen and women, note that we hate you. We respect you. We want to make sure that tunabadilisha community. So polisi, na nyinyi popote mulipo, mukifanya kazi kama hii nzuri, mbona tusiwasungumzie? Angalia jinsi ambavyo KDF wanafanya kazi. Yani, kando na wao, kando na kuwa wao ni viongozi wa taifa la Kenya. Unajua KDF ni viongozi kweli? KDF ni kama president wa Kenya. Kando na kuwa wao ni viongozi wa taifa la Kenya, waliamua kwamba number one, watapeana maji upande wa Wajir. Number two, wataanzisha kujenga madarasa upande wa Boni, Lamu County. Number three, upande wa Mombasa, Kilifi, waliamua kusafisha kando kando ya mito pamoja na kando kando ya ocean kuweza kutoa uchafu wote. Sasa si huu ni uongozi bora? Huu ni uongozi bora. Sasa polisi mkifanya hivi jinsi ambavyo KDF wanafanya, ni kitu gani ambacho kitakufanya jamani mspendwe? Ndio maana nilianza kwa kuambia kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye analeta mabadiliko katika jamii. Polisi na nyinyi ni viongozi, mkileta mabadiliko kwa jamii, mtaanza kupigiwa mfano. Sasa hivi mnachukiwa kwa sababu kipindi cha maandamano Gen Z waliweza kukufa kwa kupigwa mtutu wa bunduki. We didn't see KDF killing the Gen Z's. What is your take? What can you tell KDF and what can you tell police officers? Samanasi na rejea na mengi tena zaidi.